Chal TV tumekusogezea top 10 ya vinara wa magoli ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2020-2021 baada ya mzunguko wa 5 wa ligi kuu Tanzania bara kuisha. Kwanza kabisa nafasi ya kwanza inashikwa na Prince Dude kutoka pale Azam FC mwenye magoli 5 mpaka sasa. Nafasi ya pili inashikwa na Medi Kagere kutoka pale Simba Sports Club mwenye magoli 4 mpaka sasa. Nafasi ya tatu inashikwa na Chris Mugaru kutoka pale Simba Sports Club mwenye magoli 3 mpaka sasa. Nafasi ya nne inashikwa na Bigimana Blaze kutoka pale Namungo FC mwenye magoli 2 mpaka sasa. Nafasi ya tano inashikwa na Mzamiru Yasini kutoka pale Simba Sports Club mwenye magoli 2 mpaka sasa. Nafasi ya sita inashikwa na Hassani Kabunda kutoka pale KMC mwenye magoli 2 mpaka sasa. Nafasi ya saba inashikwa na Marcel Kaheza kutoka pale Police Tanzania mwenye magoli 2 mpaka sasa. Nafasi ya nane inashikwa na Kratos Chama kutoka pale Simba Sports Club mwenye magoli 2 mpaka sasa. Nafasi ya tisa inashikwa na Ramine Moro kutoka pale Yanga Sports Club mwenye magoli 2 mpaka sasa. Nafasi ya kumi inashikwa na Reliance Lusajo kutoka pale KMC mwenye magoli 2 mpaka sasa. Na mpaka sasa idadi ya magoli ambayo yamefungwa mpaka mzunguko wa 5 kuisha ni magoli zaidi ya 74 kutoka wachezaji mbalimbali ambao wanachezea vilabu mbalimbali vya ligi kuu Tanzania bara. Hasa wewe endelea kukaa karibu na channel yako nzuri kabisa ya Chal TV ili uweze kupata updates zote za michezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sisi tunakuomba usahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, pia kuturn on notification channel yako nzuri kabisa ya Chal TV ili usipitwe na habari yoyote ya michezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na karibu tena.